Nige, sante, birthday girl napewa. Napewa hela. Wewe. Wewe. Mama birthday girl. Aka. Aka. Kila doto una mambo. Sasa hivi wataanza. Hey, wataanza tena usalilishaji. Uzalishaji mbona kanisani watu wanatunzwa kwenye mapochi, kwenye maziwa, msemi uzalishaji. Watu wakiimba taarabu wanaenda na hela zao. Mbea. Ulikuwa una comment na bahati yako ningekutoboa jicho. Wewe si ameisha. Nilimwambia kwa mimi nimfuate mama. Hapana. Mie binadamu mnasameana. Msamee binadamu na yeye. Kama una kitu cha kuposti posti hata kaburi la shangazi yako. Jamani ndio kumsamee huko. I'm going to go to the house. Nadhani kwa tumbo fika utulizie. Nadhani maarufu sana kwa hivi vitu. Ni mbaya kwa mabiemu marenji kama unajua. Renji ya kompite watu wamirusi. Kutumia walenda nana walenda china. Nani bwana mimi sina ndugu. Samani bwana. ICU. Samani bwana usimtajia watu. Vipi bwana twende na dili zetu za hapa bwana. Hapa tuko kwa Azizi gereji wateja mje sikukuu tunaomba. Vipi bwana? Samani bwana nani? Ndugu zako hizi. Nani? Ndugu yangu nani? Ndugu yangu nona. Watoto wa mama kisimpati. Pale ndo nyumbani kwangu nakoishi sasa wewe uko. Wako ni kwa upataki ndio kwani kwangu upataki. Si ndo nakuweka ubavu pale ukweni unataka nini? Ndiyo nyumbani kwako, Vibunda vya nini mbona nako masaa 24 kwani kwa kuwa na hela ndo ukae sehemu nzuri. Labda langu ya mashariki kinyamkela kizimtaa hii hapa. Kumbe lazima vipi bwana hii hapa. Riziki mwanzo wa chuki, naona kila siku ndo mnanuna. Kwani hamjazoea? Hata ukinona mshamba, wewe ndo mshamba huyo. Niache mwaka wangu, familia mama kizimkazi. Saizi unatembea na tano mkononi, wewe unaweza. Wale wanasema kumbe ni hela za watu. Nani mwenyewe nani mwenyewe mimi ninazo kila siku wewe mbona una haya shika 10 tulisema zawadi mbona sema unarudisha sio kweli unahamisha kwa makoni ni zawadi sijui Vibunda vya dada Vibunda hivyo watu kuna matajiri wanakuwa nani bwana kuna mtu anashe nani akupela uoshe? Mbona wewe una mwandishi wa basi? Unaenda kwa matajiri mbona hapo? Hizi zangu Dotto Magari mtoto wa mama kizimkazi. Mwenyewe. Haya. Roho inakudunda cheki. Mama, wewe unaweza kaniletea wauni huyo. Huyo nayo hapa. Wewe njoo uone. Njoo uone. Oya, kwani mnakereka? Oya, kwani nawakera? Sie mimi jamani. Familia hii. Au nawakera? Au riziki mwanzo wa chuki. Yes, nasema huu mimi niko hapa kwa mama na kula vitu kwa pia moto. Na enjoy. China nikafanye nini sasa? Dotto, kati ya divorce na mise de son, nani unamkubali sasa? Mimi siko huko, mimi niko kwenye promo yangu ya gereji. Sawa. Si unajua katika saa, wale maisha lazima uwe mtu upate. Mama, rais wetu Samia Suluhu au kwa jina lingine Kizimkazi. Mama tunatamba naye, mama tunalindima naye. Na mama tutomwangusha. 25 mama tena. Bwana ndogo. Eh. 30. 30. 30, 40, 50 tuko naye. Mpaka 100. Tunamwachaje mama? Na hapa hivi. Na hapa hivi. Mama ndo kila kitu na mama ndo tayari kashakaa. Mama hivi tena kokote. Mpaka mwisho wa dunia. Dotto, kuna watu wanataka hizi t-shirt. Unaona zimependeza sana. Ah, umeona jamani. Wanatupataje? Mama tunazipataje? Na hapo unaambiaje? Friend of Samia. Wanazipataje t-shirt hizi? Wanione tu mimi Dotto Magari. Ni free tu. Huu ni upendo wa mama. Kwa wananchi wake. Sawa. Ni bure. Watoto wa mama kizimkazi.
Sisi ndo watoto wa mama. Habari ya mjini. Watoto wa mama. Jamani, na kuombeni mkitaka mnione Dotto Magari, na fraja kila siku na fry na nyinyi. Nisije nikamsikia anaenda mtu pembeni na mama. Tuta yani nitamalizana naye. Sio unanielewa? Tishati zimetoka kuambie zilipotoka. Kuna ada anasema ndio tukao mstengeneza. Subutu hii logo unaijua? Mama. Ndani kabisa wanaishi branding kabisa. Ndani kabisa. White House. Oh, hiyo White House kwa mama mwenyewe. Wewe subutu. Hiyo White House. Hii ndo mimi na surprise peke yake kwa za mama. Watu wote na hapa free wa bye. Wam support mama. Yaani narudia tena. Kila unapotembea tu watano akili yako hiyo kwa mama. Si unanielewa mwananchi? Kwa mama bizaru umeingia nazo? Ah wewe. Sasa si sawa leo. Haujaambiwa uvue getini kwa. Wananijua familia. Wala sina mashaka na mtu. Dotto Magari. Kwanza wana mkule kwa mama shone kani. Jitu hapo, bongo hapo na mawazo gani. Wewe unapatono kwa mama. Kwa mama unaingia ingia. Kwa ubongo wako bichwa lako hilo lina mawazo gani lenye mapepe? Wewe. Kwa mama tangu kwenye mji, ukiona mti kama watu wanakwe. Bichwa kama baba levo mwijaku. Na usimtajia watu samani bwana. Jamani, habari ya mjini mama kizimkazi. Influencer watoto wa mama kizimkazi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, unaona? Ni mama tu kwa kwenda mbele. Friend of Samia. Friend of Samia. Na huko nyuma kuna kauli mbili gani ameandika? Umeona? Mimi ni rafiki wa Samia. Mimi ni rafiki wa Samia. Unalikosaje hili fulana? Unalikosaje hili fulana? Kwanza ukifanya hili fulana una amani zote. Za bwana, za mama. Sawa. Watanzania wenzangu. Tuwe pamoja na nani? Na mama kizimkazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Samia. Mama Samia Suluhu Hassan. Tusimuangushe. Mama tunaye. Mama tunaye, mama tunatamani tunatamu mama tena. E bwana, sisi ndo friends of Samia na sisi ndo watoto wa mama kizimkazi. Tuko na influencer hapa ambaye ndio kiongozi wetu. Sisi tunafuata nyayo. Na pale ipo. Na hapa ipo. Unaona? Itajiko tai. Waandishi wa habari wote nimewapa hapa mafrana mama. Najua ni sababu nyingine mnione. Kashatu choto tayari. Sawa. Ah, wote wazima wa pamoja. Si hapa paka mikoani kote. Tatembelea kila mkoa mmoja mmoja. Kwa wala unajuliza mikoani? Sio na wasiwasi. Na kuja mtoto wa mama kizimkazi Dotto Magari. Mpaka Azizi mwenye gereji yake ndani. Ote kapa Azizi. Hey. Sasa bila mama angekuwepo kwenye uwanja huu? Wee! Hapa sisi na mtoto wa mama kizimkazi. Hey. Na hapa ipo. Kama ndo kila kitu. Sasa natembelea magari ya kifahari bwana. Ni mama huyo. Hata gari hili anaweza kuendesha kipindi hiki. Na vibunda vipo. Na vibunda vipo. Hana wee. Kama sasa mama awepo mpaka mwisho wa dunia. Hata mimi nakaukaje? Hao mnaona donge, kwani na akela. Amieni kwenye familia ya mama, acheni mambo yenu ya ujinga ujinga kichwani. Mama ndio kila kitu. Na mama ndio atatuongoza mpaka mwisho wa dunia. Yaani msihangaike wala msipite kushoto, ni mama tu. Mama katuzaa, mama katulea, mama kakuonyesha huyu mjomba, huyu mdogo, huyu shangazi. Unamwachaje mama? Simwache endeleze tu maisha yake. Kama alivyoweza kutuzaa, endeleze na dunia yote iwe yake.